Yes. Kwa hiyo umekuwa mrembo sana. Sasa si unajua I'm the first end of the next one in Nairobi. Sasa. Sasa sikia. Uhuru anajua hii maneno ya kukata watu 40%. Hii mtu inaitwa Kamau hata anaenda kumwona saa hii. Wamemwekea fitina na Esther Basaris yenye hujawahi ona. Hata si Kamau ameniambia, nimeambiwa Muranga mkutano ulifanywa kwa nyumba. Kama kunaenda mbaya. Okay. Alafu huyu Kamutu alifuta kamereta hewa zote zile zilipo kwa Kamau. Simu ya mtu nilikuwa nakata. Sasa tunaenda kuona Kamau. Time to debrief bus. Nitaku brief. Tunataka hata AG akuwe brief. Kuache kuwapa kuatana na hiyo kesi ya Nairobi kabisa. Hero? Ndiyo. Hata kuna story alikuwa ananiambia ya Chitembwe. Nikama, naenda hapo, unaona mahali niko sahi, niko ingine tunaitanga 011 tu hapa. Chitembwe amefanya nini? Next ni hapo Clubhouse, naenda hapo mbele. Chitembwe amefanya nini? Kuna kitu hiyo ya Chitembwe bila alikula pesa. Kuna kitu alikuwa anajaribu kuniambia. Na ile ya kumpiga mti. Hiyo nitaenda hapo saa hii, unajua sasa Kiari ame kodi Kiari aongee na watu. Amekodi Kiari kabisa. Aya, utanipigia basi. But you also look nice. Unajua when mtu api when mtu api lakini nakupenda sana. Sasa unajua mimi najua lakini unarudi unasahau unaniweka deputy governor. Hakuna shida. Wewe ni ndani, nimekwambia mambo yangu na wewe, hata kama unasema mshongo ni mtu mbaya, sijui ma recording, sijui kuandika. We used to record cartels. Kuweka mambo ya public confidence, not friends. Tumeanza kuongea na wewe, this is the 7th month. Umesikia mambo yangu na wewe mahali? Aya. Wacha nikuonyeshe matiti. Hebu fungua. Napo sitaonekana kama sisi, naona kuna kamera hapo juu. Hiyo hapo. Kwani inaogopa na nani kama? Fungua matiti nione. Ni tamu sana inakaa. Hebu fungua. Na wewe ndiye hatari. Sasa sasa mazi yake achukui siku yake. Unajua sekretari yao kaniambia mazi yake achukui siku zake. Haya, wacha tuombe Mungu kama kwa Jumapili itatusaidia tuone. Umefanya hili almost submissions. Submissions huko. Submissions. Lakini kule I think they follow the law. Kule they follow the law. Hapana, huko ni law, huko ni law. Ni law. Huko hakuna hiyo mchezo. Hawapendi aibu. Hiyo ya kuchukulia kwa cheo hakuna. Huko hakuna hiyo mchezo. Kabisa. Naenda mengu. Ni wapi wamechukulia pesa kwa cheo? Hakuna watu wa kuingia kwa choo. Kuna mali waliingia kwa choo? Sinajua Chitembwe anachukua.
alichukulia kwa choo. Eh. Kuna pesa alichukulia kwa choo nimekumbuka. Huko hakuna choo ya. Hata hiyo Buchelule alichukulia kwa choo. Eh? Hiyo Buchelule pia alichukulia kwa choo. Chitembwe. Oh. Akajaribu kuweka Buchelule kwa shida. Mm. Sasa? Hmm. Mimi naenda Meru kesho. Mhm. Niko na matanga. Mhm. Pole, nani amekufa? It's the uncle of mine who died. On Meru wapi? Ah, hapa Ngozi. Ewa, sawa. Amasi usafiri salama. Tasafiri. Mhm. Lakini kuna function tunaenda na nani na Evans. He. Kuna mzungu anaoa on 11, eh? Ah. Huko na nyuki, si tuende huko. Tuende ni huko, tuende, tuonyeshane kila kitu. Sawa. Hata tujirekodi. Tukule si tu kuna kujirekodi lakini tukule inaitwa os. Tukule kiapo os. Tukule os. Sasa wao. Bandari ya kuwatch TV watujui ya bandari kukua na kapornografi yako kwa. Mm. Oh, eh, kabisa. Sawa, sawa. Wacha niende nione huyo mtu nikwambie. Okay. Okay.